nyingi sana, akazichanganya, akaniweka huko ndani, alafu sasa akaweka spangro yenye hata saa hii inaniumiza sana. Alafu sasa nilitoka hapo nikaenda kwanza nikafanyiwa first aid hospitali ya Marimati. Alafu kutoka hapo nikaenda nikakaa huko kwa polisi, alafu sasa mama kunikujia huko akanileta huko nyumbani. Kunileta nyumbani sikuanga na usaidizi, nikakuja tu nikakaa hapo. Alafu sasa mama ndiye alienda akanitafutia msaidizi, nikasaidiwa na mheshimiwa Mumbi. Yeye alinisaidia akanipeleka, akanichukua nyumbani, akanipeleka hospitali ya Nyayo Ward. Nyayo Ward wakaona hawezi nitibu huko, wakanileta JM. Anti kwa sahii bado niko tu kwa JM, ndio tu natibiwa huko na bado naendelea tu na matibabu yangu. Patient currently is stable, is in fair general condition and is quite conscious and is speaking well. And I'm the one who saw her. I took her to theater. We found a few resolutions, but I'm happy to report that generally the patient is stable and we hope that by Friday we will be discharging her after receiving the treatment that she's receiving, and we are also organizing for her to get counseling for the trauma that she underwent. Yes, let me say that she got initial treatment in the Rakanidhi, and then she was followed up at the Iginia County Referral Hospital, Kinangop Sub County, and she was referred to the gynecologist at JM Olokaro Memorial Hospital, who have attended to her. So it's part of a referral system. At least our referral system was able to pick a needy lady from Nyandarua and bring her on and treat her.